Yo people, watu wangu wa nguvu yani wadao, wakurugezi, I go by the name MC Joshua yani, your boy all the way from UK maze. Hey, na tuko hapa hivi Fagiria TV. By the way, Fagiria TV thanks sana kwa kutupatia platform ya kuleta hii maneno yote maze. Unajua, by the way, Fagiria TV imegrow ishawase wengi sana yani. Hey, so hivi leo maze na waletea issue ya life ya Nairobi maze. Yeah, najua isho mmeimiss tu sana yani. Isho ingine ime come through. Noma kabisa yani, noma kuruka yani. Hey, na tuko hapa yani maeneo. Ukicheki tuko hapa Ruiru by the. I place inaitwa Cairo. Sijui kwa ni. By the, nishaiuliza msee fulani. Bona I place waliita wa Cairo kwa nini? Akanambia sijui ati ni msee fulani alikuwa na stay huku. Sijui ati wakafuata jina yake. Sasa sijui kai ilikuwa kweli ama ilikuwaje. Anyway guys, hii niko na tu kaoma lakini kanaisha. Unajua wanasema kama una homa wewe uko Illuminati mazi. Eh, naona mzito wangu uko akicheka cheka. Unajua watu wa Cairo wanapenda kucheka sana. Wakishaniona tu hivyo ni kucheka tu, mimi sijui kwa nini. Wengine ukipatana nao wako shocked. Kila time wanafikiria MC Joshua kuwe na gari. Hey wadao, so natani wacha pia leo life ya Nairobi, na leo itakuwa short and sweet. Yani short and sweet, kale ka wimbo kalikuwa naitwa hivyo man. Yeah, so maze, day fulani mimi naendanga tu straight to the point. Mimi si msewa kupitia hati huko. Straight to the point maze. Hey maze, imefika hii day fulani, ilikuwa Monday yani. On Monday, na unacheki Monday venye msewa na kuanga. Najua inakuanga after weekend, we umemaliza ka weekend pale maze. Hey, so maze, Monday hivi mimi nimeamka asubuhi hivi nikienda wera. Mimi nikavaa tu nguo zangu tu vizuri, nikajiprepare vizuri. Saa moja hivi ndio nilikuwa napanda hivi Nairobi mazi. Saa moja, so nikaenda pale kwa stage mazi, nikabahatika tu nikapata gari. Nikaingia ile mat. Sawa sawa. So mimi ndio huyo mat. Wacha maze, time ya do ifike maze. Time ya pesa maze. Yani ile githa ya wase, ile githa ya konda uanza kuitisha wase nini do. Kama mse uko, kama unastaidhika, sana sana wanaanzianga place kama hapo mkipanda uitedhye. Hapo, before hata Juja, anajua kuna wase watashuki hapo Juja. So maze iko hivi story. Yeah, so mimi nikapanda too much vizuri. Tukaja mati kaanza kwenda sawa sawa. So ikafika mahali konda kaanza kuitisha do. Konda ako pale mse wa kwanza. Mimi nilikuwa nimejiseti huko nyuma. Hiyo time sikubahatika upate hizi viti za huko kwingine. Huko nyuma kabisa yani. So mazeni niko pale nyuma. Mimi kafikiwa time yangu. So mimi kama kawaida tu ni kucheki kwa wallet, ni kucheki kwa mifuko. Kama niko na hiyo time niko na kibagi hivi. So maze nikaanza kucheki kwa mfuko. Kucheki pale kwa mfuko. Ile place naweka pesa. Naona ni kama ai maze sina anything yani. Nashangaa rada ni gani? Nikacheki mfuko ya nyuma, sina any. Hii mfuko ingine sina any. Kwa bag kama naweza kuwa niliweka kitu hapo, hakuna. Wallet haina anything. Maze na konda ako pale. Konda ndio ile gidhaa ya kukuitisha do. Jamaa do yako. So maze nikashangaa maze, sasa nitafanyaje yani. Nikashangaa nitafanyaje. Kwa tuna record wazi. Nikashangaa maze, sasa nitafanyaje man. Nikacheki ile nini, ile mfuko wa kwanza tena kuconfirm. Na try kuangalia rada ni gani. Naangalia naona ni kama hakuna anything. Ala. Nikaanza kushangaa sana mazee, kumeendaje huku. Na konda kwa pale. Na unacheki kwa mwanaume. Bedhe kwa mwanaume konda pale anakuanga mangama. Jamaa utaleta pesa ama utaleta? Utaleta ama utaleta? So mimi niko pale mazee. Niko pale. Nataka confirm sina do. Na hiyo time simu ilikuwa 1% mzee. 1%. Nashangaa sana nitafanyaje man. Simu iko 1% mazee. Nikashangaa rada ni gani man. Natroi kuangalia hivi do inaweza kuwa wapi. Nikainua mfuko, kila kitu kulikuwa na udi. Udi imeandikwa Fagiria TV mazee. Nikainua nikaitoa.
hakuna kitu. Nikafungua hii mfuko ingine maze, hakuna kitu. Ika mfuko kadogo, hakuna kitu. Sasa nikaanza kushangaa maze, hapa nitafanyaje? Nitafanyaje maze? Ai. Maze niko pale, niko confused, simu iko 1%. Yo time naweza sema simu hata Mpesa sikuwa na yeye. Mimi nilikuwa nadhani mimi niko na cash. Ai. Nikaanza kushangaa maze, sasa nitafanyaje? 1% simu. Sapo nikaanza kujaribu jamani fulize nini. Baadhi hiyo time hata nikaa kukuwa fuliza. Juu nikuwa na shangaa rada ni gani. So kidogo kidogo pale kwa M-Shwari sunacheke uchukua kalon pale maze. Hii ni kitu isheni apeni kwa life ya Nairobi. Nikakimbia pale kwa M-Shwari maze. Kubatika tu nikaona naweza withdraw. Naweza tafuta kwa M-Shwari kadhao hivi. Nikaenda pale nikacheza na M-Shwari. Ika come through. Sa jamaa ikabidi. Ikabidi huyu mseni mtume doa wapi doa kwa wa Mpesa maze. Hey, kumbuka doa nilikuwa nimewacha kwa ile toja ingine. Yani yenye nilikuwa nimevaa tu jana yake yani. So nilikuwa nadhani hii doa ni kama nilikuwa nishaweka kwa nini kwa hii toja ingine maze. Hey, inakuambia ni life ya Nairobi yani.